Edward Olbaga nywele sauce. Mimi ndio bunge prime minister Kenya and abroad. Kwa hivyo ile kitu nitasema hapa ni ile kitu Raila angefaa kusema leo kamkunji. Lakini juu hiyo mkutano haikufanyika. Amenipigia simu niiseme hapa. Kwa hivyo ile mambo inasema hapa hiyo ndio ya ukweli. Zingine zote hizo zenye wanasema wanataka kazi hizo ni TikTok. Ukipatana nayo una tap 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 unatuma money gun ukipitanga ukienda. Hii ndio ukweli yanataka kusema. Point number 1. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Sema amen. Amen. Very good. You are very wise. Mwenye jasema amen ni sulolana kama rigaga kashangu. Point number 1. Point number 1. Point number 1. Mwenye jasema ni sulolana kama rigaga kashangu. Point number 1. Watu Kenya wanasema ati Raila wapee kazi. Ati yao wamepigia ODM sana Raila wapee kazi. Kweli. Kuna point moja. Munapigia Raila hajawahi kuwa president. Yeye pia hali ya kutafuta. Kwa hivyo pigeni hadi ile siku atapata ili awaandike. Point number 2. Mimi nashindwa na hao wa Kenya hao wenye wako nyuma yangu. Nashindwa na hao almost ulikuwa na organic. Yes. Point number 2. Hao watu wenye wako nyuma yangu hawa. Wanasema ati Raila wapee kazi ati hao ni watu wa ODM. Nashindwa na kitu moja. Nashindwa tu na kitu moja tu peke yake. Anguka. Kama mkongo anaweza panda ndege, akuje Kenya uze kahawa hapa. Na wewe umezaliwa hapa. Ni kazi gani unataka? Kama Rigathi Gachagua. Oda hapo. Oda. Ongea. Kama Rigathi Gachagua deputy president alienda Mount Kenya University siku ya graduation, mtoto amesoma 4 years, akaambia watoto kazi hakuna Kenya. Mtu aendaje shule ili apate kazi? Mtu anaendaga kazi shule, anaendaga shule ili yeye mwenyewe anaweza create job yake. Si ni kweli? Mkongo mwenye ajaenda class 1 ametoka Kongo. Amekuja create job Jakaranda. Wewe unasema kazi ya kura na unakunywa kaa unamlipa. Shame on you. My friend. Wacheni kuwa silolana kama Rigathi Gachagua. Nasema hivi. Huyu mwenye anasema hana kazi huyu. Kama asubuhi angeenda Marigiti pala nyunue melon moja. Hapa supazoe kwa ndoo. Sahi angekuwa miru na ndoo bure. Akitoka hapa, watoto wanaenda wanakula. Na kama unangoja Raila Molo Dinga. Kitu ya kwanza. Mimi najua. Watu wa Gen Z. Hawa watu kazi yenye walifanya Kenya. Oya nani? Oya Raz. Kenya ongea ndio nakuongea. Amuta ongea kama na yako. Watu wa Gen Z. Ile kazi yenye mulifanya Kenya ni kazi mzuri number 1. Amen. Lakini mimi nashindwa. Na hii Kenya. Mukitaka ufisadi ishe Kenya. Mzungu wote mwenye ako Kenya kwanza rudishwe kwao. Kwa sababu gani? Hawa ndio watu wenye walituandikia Biblia. Tulikolonizwa through Bible. Speaker ni mada gani? Ikamaliza bunge. Kama Gen Z wawezi wekwa kwa New Testament, then Biblia ni ya uongo. Ani simoje ni. Ndio.
watu mimi watakaa hapo mpaka sasa. Mada ileisha. Mimi ni prime minister naongea vitu Raila anaifaa. Oda. Haya pia. Point number 3. Gen Z kazi yenye walifanya Kenya. Wanafaa kuwa kwa New Testament. Kwa nini nasema hivyo? Raila Amolo Odinga amepigania Kenya 52 years. Gen Z walipigana 1 week na vita yenye walipigana ni ngumu kushinda vita yenye wana Israel walipigana 40 years. Na wana Israel wako New Testament na Old Testament. Mbona Raila mwenye amepigania 52 more than watu wa Israel asiwepo kwa New Testament na Old Testament? Point number 3. Point number 3. Sai. Point number 3. Kama ni wivu tupewa tupide kile.